mzeni. Ni mtoto wa pekee katika familia yetu. Na nilibahatika kuolewa baba toka mdogo. Na sikuwahi kumwona mama angu. Wala kumwona mtu yote zaidi ya baba angu. Maisha ni safari kama ilivyozoeleka kusema. Naamini hivyo kwa sababu nami ni mmoja wa wasafiri wa safari hiyo. Siku aliolewa baba angu kwa tuma ya uchawi ndio siku niliyoanza safari yangu baada ya kusaidiwa na mwenyekiti. Namshukuru Mungu nilifika mjini salama.